Na tarehe kesi kwanza itakuja kusikilizwa tarehe 20, msisahau hilo. Lakini kuna jambo ambalo nataka niwaambie Watanzania, kwa nini tunakuja mahakamani? Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni, kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia, Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza, kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walipotoka huku nje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine na wakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili natakiwa ifanywe huko ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono. Kwa hiyo ukiniona hapa mahakamani naenda kuvua ili jona tai na vaa raia wa Tanzania, naanza kupeleka elimu hii. Kwa sababu kwanza tumedanganywa, serikali imetukosea heshima kwa kuendelea kutudanganya kwamba hatujasaini mkataba, watasaini. Kuna kitu wanawachanganya sana Watanzania, wakisikia maneno wanajua ni kitu cha kitaalamu. Hii ni iga. Kuna host government agreement itakuwa improved a binding contract. Mkataba ni huu tulio usaini sasa. Na wanawadanganya wananchi kwamba kutakuwa na haga au HGA ambazo zitafanya kazi kwa kutumia sheria ya ndani. Lakini pale pale wakaweka kifungu kinachosema ita apply kwa law of England vile vile. English law. Unajua kwa nini wanaweka English law? Wanaweka English law kwa sababu hawa DP World wamekubaliana na hawa madalali wa mali za umma kwamba mgogoro ukizuka, kimbilieni kufungua kesi nje ya nchi. Kwa sababu kifungua nje ya nchi, position ya Uingereza haitambui sheria za Tanzania. Kwa hiyo hata kama mtu amekiuka sheria ya natural resources, akienda kula kisimama Uingereza, natural resources law kule ni takataka tu. Haiwi enforceable. Kwa hiyo wanachofanya ni kujaribu kupotosha wananchi. Kwa hiyo tuelewe kwamba nia yetu ni njema. Sisi tunafanya kazi iliyotakiwa kufanywa na bunge, ambalo bunge liliamua kwa makusudi kukasimisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba kwa mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu, na kupitia mkataba huu yoyote atakaye upinga ni adui wa huyo mtu. Kwa hiyo moja kwa moja, kumbe bunge halikufanya kazi ya Watanzania. Sasa kwa namna hiyo ndio maana tunakuja mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha kikatiba cha kutoa tafsiri ya content ya mkataba. Kwa hiyo hatuna ombi mahakamani la kumtaka spika aondoke. Ile lazima tulifanye mtaani, spika aondoke kwa kushindwa na kuichezea hisia za Watanzania. Waziri Mbarawa na katibu mkuu wake waondoke katika ile nafasi. Wanahatarisha mali za Tanganyika, na ninarudia kupigia mstari, wanahatarisha mali za Tanganyika, sio mali za Zanzibar. Yani kwenye muungano kuna mali za Zanzibar na mali za Tanganyika. Mali za Zanzibar wamebaki nazo kule, za Tanganyika zikawekwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo walichokifanya, wamefanya kuchukua mali ya Tanganyika na kuikabidhi infinite kwa mtu. Ndio maana hukuti mtu yoyote anayetujibu anakuonyesha anatujibu kwa kifungu gani. Atakwambia wale wachochezi, sio, atakwambia wasioelewa, waambie sasa kwa kifungu gani. Akisema una ukomo kwa kifungu gani? Akisema nchi itapata faida kwa taarifa hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba waandishi wa habari na Watanzania msiwe wavivu. Fuatilieni Hansard za bunge. Ndipo mtagundua kwamba hamna spika, mtagundua kwamba hamna waziri, na mtagundua kwamba, kwa sababu kama spika mwenyewe hajui alikuwa anapitisha kitu gani, waziri hajui alikuwa anasaini kitu gani,
ujue kwamba Chifu Mangungo wozi ejini. Wakili amezungumza, ni shauri la kikatiba dhidi ya mkataba ambao serikali umesign na kampuni ya DP World from Dubai. Ndio shauri liko mahakamani. Kwa hiyo ni constitutional case, ni kesi ya kikatiba ambayo tumefungua kwa ajili ya kutetea taifa letu. Naomba nianze kwa kwanza nishukuru sana mawakili wote ambao wamejitokeza wakiongozwa na kaka yangu wakili Boniphace Mwabukusi kututetea sisi kama wananchi raia wa kawaida kabisa kwenye taifa letu. Na sisi kama petitioner tuko wanne, tumepewa jukumu hili na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 27. Tunapoona rasilimali za nchi zinaenda kwenye hatari, lazima kama Mtanzania patriot ajitokeze kutetea. Kwa tunafanya wajibu wa wananchi wengi sana. Sasa nitoe tafsiri kidogo kwamba tupo mahakamani hapa hatupingi uwekezaji. Tuko mahakamani hapa hatupingi jitihada za serikali katika uwekezaji. Tuko mahakamani hapa tunapinga vifungu hatarishi vilivyopo kwenye mkataba huu ambao umesainiwa na serikali na kupitishwa na Bunge. Sasa mkataba huu ni batili. Sisi ni wanasheria, tumesomeshwa na kodi za wananchi, tunarudisha hizi taaluma pia kwa watu, kwa wananchi wetu. Sasa mkataba huu ni batili na kuna mtu atazungumza technical parts ya huu mkataba. Kwa hiyo hatupingi jitihada za serikali kwenye uwekezaji. Tunapinga vifungu hatarishi vinavyohatarisha mambo makuu matatu katika taifa letu. Jambo la kwanza, inahatarisha uhuru wa taifa letu. Tumewapa mamlaka leo kampuni ya Dubai kufanya maamuzi ya nchi yetu. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, tukaungana 64, kwa ni nchi inayojitawala. Sasa hatuwezi tukaipa mamlaka kwa kampuni ya kigeni kutuamulia lini lini waamue kuondoka au wasiondoke. Na ubaya wa mkataba, atazungumza kwa undani kakaangu Chengula, wanasema hata kama watavunja maslahi, watavunja terms za mkataba, hatakuwa na uhuru wa kujiondoa. Ndio maana tukasema kwa Mtanzania mwenye akili hawezi kusaini ule mkataba. Kwa hiyo tuko mahakamani kupinga vifungu ambavyo vinahatarisha uhuru wa taifa letu, lakini pili zinahatarisha rasilimali za nchi yetu, lakini tatu kuna masuala ya security ya taifa letu. Tunawakabidhi bandari ya Dar es Salaam, tunakabidhi na bandari zote za maziwa na management ya kwao. Sasa ni masuala ya nyeti sana ya nchi ambayo tumeona lazima tuyazungumze. Lakini tatu, tuna kitu kinaitwa statehood. Taifa lina mihimili mikuu mitatu. Mhimili wa kwanza ni bunge, wa pili ni serikali, wa tatu ni mahakama. Kumbukeni serikali ndio wameindozi hii swala, wameindozi hii swala la mkataba. Lakini pili likaenda kupitishwa na bunge kinyume kabisa na taratibu za sheria, kinyume na katiba ya taifa likapitishwa. Sasa watu waliobaki kwenye statehood walikuwa ni mahakama peke yake. Sasa mahakama hawaiti press conference kama hivi tunavyozungumza. Sasa ili tutengeneze ule utatu wa taifa na tutumie mbinu mbadala ya kushauri serikali yetu ili jinasue kwenye hili tatizo, tumegonga hodi mahakamani kama procedure ya kushauri nchi. Sasa mahakamani, mahakimu, hoja zetu zipo, mtasikiliza kwenye mawakili wetu tutuongoza. Sasa mahakimu wanazungumza kwa kutumia nakala za hukumu. Mahakimu hawaiti press conference kuzungumza. Kwa hiyo tunasubiri mawakili wa serikali wazungumze, tuchuane nao humo ndani, lakini tunaamini hili swala ni swala la taifa letu. Tunaamini hili swala ni swala la vizazi na vizazi, na tunaamini kama tusingesimama kuzungumza kutetea hili swala, naamini tungehukumiwa na vizazi vijavyo. La mwisho kabisa naomba nizungumze, hii kesi ni kesi ya umma. Ni kesi ya Watanzania. Na kwa kuwa ni kesi ya Watanzania, watakao support hii kesi, shughuli ambazo zinafanywa na mawakili
mchana na usiku kwa ajili ya kukomboa, kwa ajili ya kuishauri serikali iende kwenye mstari sahihi wa kulinda taifa letu utafanywa na wananchi wenyewe. Kwa tutaomba hatutaki hili swala lidhaminiwe na tunaita madonors. Tunatamani sumuni za wananchi, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000 atume kusupport hii kesi ya kihistoria, sababu wao wamelalamika sana. Kumbukeni wananchi wamelalamika kuhusu hili swala. Sisi tumekuja sababu